Oi, Patrick. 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 Jitahidi sana kujiepusha na msongo wa mawazo. Tazama, ni nini ambacho kinaweza kusababisha wewe ukawa na msongo wa mawazo, kisha kiache. Sawa. Sawa, daktari, nimekuelewa.
Nimepewa kazi yako nikuletee. Sawa. Jioni nitaifuata. Haina shida. Vipi? Umemaliza ile kazi? Yeah. Atawa nitaka nikuletee. Uko sawa? Kama haupo sawa, nikusindikize nyumbani. Oh, mama. Mwanangu. Haujalala tu? Ah. Nitalalaje na roja yangu hujarudi bado? Nimeshakuwaza sasa mama. Sio kwangu mimi. Kapumzike. Come on. Thank you.
Povo, mambo. Poa. Karibu mfanyakazi bora kuliko wote duniani. Hai ba. Ngoja mimi nikapumzike. Sawa. Jojo. Yeah. I love you. I love you too. Nimepewa kazi yako nikuletee. Sawa. Jioni nitaifuata. Haina shida. Leo ni lisi unaweza kuchelewa kazini. Kwa nini? Jana haukuwa sawa. Hiyo ni kawaida yangu. Kawaida yako? Amna, namaanisha ni kawaida tu kuchelewa. Na leo nitakusindikiza. Acha leo nikusindikize wewe. Sawa. Asante, nimefika. Sawa.
Sasa mimi hapo nikusaidie nini dadangu? Labda umeshajaribu kuzungumza naye? Hapana, ila macho yake yanaonyesha kama ananipenda. Juju, ili mradi niko hai, nitahakikisha uipotezi kabisa furaha yako. Sawa? Nakupenda dadangu. I promise you. Rogers, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unafuata masharti. Na hapo ndipo afya yako itaweza kuwa nzuri zaidi. Jitahidi sana kujiepusha na msongo wa mawazo. Tazama, ni nini ambacho kinaweza kusababisha wewe ukawa na msongo wa mawazo. Kisha kiache. Una taarifa yoyote kuhusu Rogers? Hapana. Kwa nini? Hayupo ofisini. Sijajua, ngoja nikamuulize boss kama ana taarifa zake. Sawa. Rogers. Mbona kimya sana mzee? Nini shida? Leo nilikuwa sijisikii vizuri kabisa. Na ndio maana sijatoka kwenda sehemu yote. Sawa, na ndio maana nimeamua kuuliza. Kwa sababu nimeona upo kimya sana. Na vipi ule mzigo uliupata? Yeah, mzigo nimeupata. Lakini haukukamilika. Hata kama ungekuwa umekamilika, Rogers, wewe ungesema? Kwa sababu mimi napenda sana pesa, si ndio? Hapana, sina maana hiyo. Unajua kwenye swala la pesa, kupokea ama kutokupokea, ni mtu mwenyewe tu akwambie kama mimi nimepokea pesa. Kwa hiyo hilo hamna shida ndugu yangu. Samuel Jisongela. Unajua ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini sijui kwa nini unashindwa kuniamini. Hapana. Unaposema kuamini, mimi nakuamini Rogers. Lakini pia kwenye swala la kiimani,
Mimi ndugu yako Samuel nakuamini na unanifahamu hivyo. Kwa hiyo kuwa na amani, ndugu yako Samuel anakuamini. Una tatizo gani? Unadhani utaendelea kuteseka juu yake mpaka lini? Kwa nini usimwambie jinsi unavyojisikia? Utaendelea kuishi maisha yao kwa muda gani? Unatakiwa kuangalia mbele pia. Patrick, naomba nipumzike. Hakuna kitu nisichokipenda kama kuona dada yangu anakuwa katika hali hii. Sikiliza Patrick, nikwambie kitu. Hawa ni watoto wa kike tu. Wasikuchanganye sana akili yako. Sawa albabu? Anyway, nisikukere mwanangu. Wewe unavuzana. Utafanyaje? Nataka kumfuata mwenyewe ofisini kwake. Wewe unahisi anaweza kukuelewa kweli? Hata asiponielewa, lakini lazima atauona uzito wa jambo hili. Sawa. Pengine anaweza kukuelewa. Jaribu, kwa sababu wewe ni mbishi sana kama Messi vile. Wamizayo. Hivi kama Juju angekuwa dada yako, ungejisikiaje? Inategemea. Ingeniuma lakini sio sana. Basi mimi namfuata ofisini kwake. Patrick. No. Mimi natoka mara moja. Nasema naenda. Sawa. Vipi nikupeleke? Sijali. Niko sawa. Tafika. Sawa. Samani kwa kile kilichotokea jana.
Usijali. Hali hii haijamwanza jana wala juzi. Ni muda sasa amekuwa akiniambia hivyo. Na unajua yule ni mtoto wa kike. Hawezi kukuambia ukweli wewe. Nitaongea naye. Nakuomba sana. Tafadhali, unajua yeye ndo mtu pekee niliyebaki naye. Huwa najisikia vibaya sana unapomwona anakuwa katika hali hii. Mimi ni rafiki yake na Rogers. Oho. Nimefurahi kukufahamu. Asante. Jana sikumuona ofisini, kwa hiyo nikaona leo nije kumtembelea. Mbona leo amekwenda ofisini? Hamjawasiliana? Kuna muda nilimtafuta ila alikuwa hapatikani. Aha. Pole sana. Leo amekwenda ofisini. Sawa mama. Asante. Ngoja basi mimi nikuache. Karibu tena. Haya. Asante mama. Hello. Sasa nakuja. Unafeli wapi Rogers? Mbona mwanzo afya yako ilikuwa inaendelea vizuri? Sijui doctor. Sikia Roger. Tambua kwamba Tanzania inakuhitaji sana kama kijana. Unadhani kuwa na afya mbovu itakusaidia wewe kutimiza malengo yako? Roger, umeingia kwenye mahusiano ambayo yanakupa mawazo, eh?
Sijui. Sikia Roger, wewe ni rafiki yangu wa muda. Isipokuwa mapenzi ya sasa hivi yamebadilika sana, tofauti na zamani. Dunia tulionayo leo ni nyingine, Roger. Unaweza ukampenda msichana, lakini yeye akawa hakupendi. Matokeo yake akakusababishia msongo wa mawazo. Wewe unafikiri itakuwaje? Kwa makini. Sawa. Samahani kwa kilichotokea jana. Usijali Rogers. Hakuna kibaya kilichotokea. Rogers, umekuwa ni mtu karibu sana kwangu. Lakini I have a girlfriend. Sorry. Kwa nini unafanya hivyo? Mama. Unanipenda? Kwa nini? Moyo wangu. Moyo wangu, mama. Moyo wangu unaniambia unanipenda sana. Kimi. Mama. Ngani mama? Kwa nini umenizaa mzaifu? No, jezi mwanangu. Usiseme hivyo. Mimi pia sikupenda atoke haya. Tatizo sio wewe mama.
tatizo ni moyo wangu. Moyo hautaki nipende. Kila siku afya yangu inazidi kuwa mbaya tu. Hey, hello. Hey, Roger. Vipi uko, upo na Juju? Uko hajafika. Hey, na simu yake ni kipiga haipatikani. Basa, shukrani. Umefata nini hapa? Tuende nyumbani. Siwezi kwenda. Kwa nini unaniacha? Siwezi kuishi bila wewe. Nilikwambia niko kwenye mahusiano. Muongo. Hauna msichana yoyote.
Samahani kwa yote aliyotokea jana. Nimekuwa nikikusumbua sana katika maisha yako. Nimeamua kufuata maamuzi yako. Endelea na kazi. Leo hautotakiwa kuondoka kwa sababu afya yako sio nzuri kabisa. Nakaribia kufa. Siku ya tatu leo sijamuona Rogers. Vipi, una taarifa naye? Hapana. Hata simu hapokei. Labda najisikia vibaya. Sawa. Vipi, umemaliza kazi? Tayari. Zipo mezani kwako. Kila muomba Mungu basi hupewa, lakini kwake imekuwa kama ndoto kuomba uhai. Unamaanisha nini mama? Lojazi hana msichana yoyote yule. Kama alivyokuambia, anakupenda sana. Siku sio nyingi tunaelekea kumkosa Lojazi. Mbona sikuelewi? Kansa inamshambulia. Na pia ana moyo mkubwa. Malezi yote haya yanamwandama yeye. Unaweza kwenda kuongea naye hapo nyuma. Thank you.
Hivi kwa nini upendi kuongea? Kwa sababu sipendi kuongea. Kumbe ni mjinga. Mbona unanipenda na ukuwahi kuniambia? Muda wote umekuwa ukinisumbua. Kwa sababu sikutaka kuharibia maisha yako. Sina maisha bila wewe, Rogers. Kwa nini kuniambia kama unaumwa? Nakupenda sana, Rogers. Wewe ni mwanaume pekee sana. Sidhani kama ulistahili haya yote. Nitakufuata popote pale utakapoenda. Rogers. Rogers. Natamani sana kuishi. Lakini siwezi tena. Utanizaa wakati ujao. Nini? Upendo. Upendo sana. Rogers.
usiniache mimi. Usiniache mimi. Jamka. I'm gonna lie to you.